Wewe ndiye Petro. Juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Kanisa la Bwana limejengwa kwenye mwamba imara. Mwamba huu sio mwamba unaoonekana katika macho ya nyama, ila ni mwamba ambao uko ndani kwa ndani. Ndani kwa ndani wapi? Ndani kwa ndani ya roho, katika roho yenye imani, katika roho yenye imani. Na imani hii si imani ya kusema tu nina imani, nina imani, nina imani, ila ni imani isiyotikisika, imani iliyo imara, imani ya kutokeza mlango pasipo kuwepo na mlango. Yani hakuna mlango, lakini wewe unaona mlango upo. Hakuna ushindi, lakini wewe unauona ushindi uko karibu na wewe. Hakuna uzima kwa hali ya kawaida ya macho, lakini wewe unauona uzima upo. Hakuna mafanikio kwa hali ya macho, lakini wewe unaona mafanikio ya kutosha. Hakuna amani kwa hali ya macho, lakini wewe unaiona amani tele. Hiyo ndiyo imani ambayo Mfalme Yesu aliona ndani ya moyo wa Petro. Na katika kuiona hiyo imani, Bwana Yesu akasema, katika wewe nitalijenga kanisa langu. Akimaanisha kwamba kwa mfano wa yeye Petro watainuka, watatengenezwa, wataandaliwa watu wengine zaidi wenye imani ile ile kama ya Petro, imani isiyokuwa na mashaka, imani inayoona mafanikio kabla ya mafanikio. Ni imani ambayo wakati wengine wanasema haiwezekani, wewe unasema inawezekana. Na Bwana Yesu akasema, na milango ya kuzimu haitaweza kuishinda imani ya namna hiyo. Milango ya kuzimu ni nini? Milango ya kuzimu ni mawazo, hisia, mipango mkakati, ratiba, matendo, kila roho, labda niseme hivyo, kila roho inayoweza kuibuka, kila hisia zinazoweza kuibuka kinyume, kila mipango inayoweza kuibuka kinyume
kila mawazo yanaweza kuibuka kinyume, kila taratibu zinazoweza kuibuka kinyume, kila fikra zinazoweza kuibuka kinyume, kila miongozo, kanuni na taratibu inayoweza kuinuka kinyume dhidi ya imani, dhidi ya kanisa. Bwana Yesu alisema kwamba atajenga kanisa ambalo hilo kanisa halitaweza kushindwa na milango ya kuzimu. Kwa hiyo hayo yote ninayoyataja kimsingi hayawezi kusimama na kushindana na imani, hatimaye imani ikashindwa. Never. Naposema imani kwa maana ya kanisa alilolitaja Yesu Kristo, lililojengwa juu ya mwamba imara. Kwa hiyo kwa ufupi, mtazamaji wangu, nikupongeze wewe kwa sababu wewe ni mtu wa imani hiyo. Na kama wewe bado sio mtu wa imani hiyo, basi nikukaribishe katika imani hiyo. Imani isiyoona yanayoonekana katika macho, lakini kayaona. Imani isiyoshika yanayoshika katika mikono ya kawaida, lakini kayashika. Imani isiyotembea kwa miguu ikafika kule ambako usingeweza kutembea kwa miguu, lakini katembea ikafika. Hiyo imani ndiyo ninayokualika kwayo, ambayo milango ya kuzimu kama nilivyoisha kutaja haitasimama ikashinda nayo, ikashinda. Kanisa la Bwana limejengwa kwenye msingi imara wa imani hiyo isiyotikisika. Na yeyote mwenye kujikwaa katika imani hii, yeyote mwenye kujikwaa katika msingi huu, ni kama amejikwaa kwenye jiwe kura pembeni, ambalo ni Yesu Kristo, ambalo matokeo yake ni kusagika, litamsaga tikiti, ataishia mbali sana. Pamoja na hayo, hakuna lolote ambalo laweza kukosa changamoto au vita. Imani hii ina vita sana, inatafutwa, inawindwa. Lakini pamoja na kutafutwa na kuwindwa, bado ushindi ni mkubwa sana, kwa sababu ni imani iliyojengwa kwenye msingi imara na kwenye mwamba jiwe kula pembeni, ambalo yeyote mwenye kujikwaa katika huo mwamba, katika hiyo jiwe, linamsaga tikiti. Ewe mtumishi wa Mungu unayeniangalia na kunifuatilia, nikutie moyo kwamba umejengwa kwenye msingi imara. Imani yako imesimama kwenye msingi imara. Kanisa la Bwana limekuwa na vita, limekuwa na maadui tangu miaka na miaka. Utakumbuka katika church history, historia ya kanisa, utakumbuka vizuri. Lakini kadiri vita inavyosimama, inavyoibuka dhidi ya imani hii dhidi ya kanisa, ndivyo kanisa linavyoibuka kwa ushindi mkubwa sana, kwa sababu limejengwa katika msingi imara wa Yesu Kristo, ambaye ndiye jiwe kula pembeni. Nikutie moyo kwamba tuko imara. Tanzania iko imara, kanisa Bwana liko imara, na ushindi ndio urithi wa kanisa. Ushindi ndio urithi wa kanisa. Hatimaye limuone Bwana mabwana, mfalme wa wafalme, mpaka